Yazungumzwa mengi, acha yazungumzwe, lakini wahadisi watabaki pale pale. Sisi tutajiandaa time itakapofika kwenye michuano ya kimataifa. Msimu huu kila mtu anajua kwamba hatukuwa na pre-season nzuri, na ile michuano iliwahi kuliko ambavyo tulikuwa tumetarajia. Kwa hiyo kuna kikosi ambacho hakijaunganika, hakina muunganiko mzuri. Lakini tunaamini next season tutakuwa tuko vizuri zaidi, tutajipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya kile ambacho tunakihitaji. Kumbuka kwamba msimu huu ulipoanza tulikosa wachezaji watatu key players kwenye kikosi cha kwanza ambao tuliwasajili pengine kwa ajili ya michuano ya kimataifa, lakini hawakuweza kucheza kutokana na migogoro ya ITC zao kuchelewa na vitu kama hivyo. Lakini msimu huu tutahakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana ili tuweze kupata ushiriki wenye tija kwenye michuano ya kimataifa.